Hey, Pastor. Chief General Commander. Okay, Chief General Commander. Ulisema mtu akiwa na shida ni vizuri kuongea, si ndio? Okay, nilikuwa nafikiria kuhama Kenya niende Mumias. Sijaribu kuenda Mumias. Kwani kuna shida? Hii Kenya ni 47 million Kenyans. Ningetaka kuenda any place naweza aenda ama nimekosea? In this country we are only 3 people. How possible we have this? Funga mdomo yako. Haya, uko hii Kenya kweli ama ulihama? Ama wengine wote wametaa nini? Wengine wote ni punda. Jesus, how dare you? Charles, sir. Hey, Honorable. Huyo anauliza Waluya nini? Sisi sio shenzi. Tukimaliza hapa umpigie simu. Sisi hatutaki matusi. Kenya ni ya kila mtu. That is to my imagination. So vanyo unasema ni ati sisi maskuta suku. Mimi nasikia vibaya sana. Wewe, mambo ya kusikia vibaya, achia maskuta sawa ndio wanaumwa. By the way, nafani kutaba bango niambie kama huku tuko na shamba ama sisi ni wale wa kutangatanga. Baba yako ni Kaini. Sasa Kaini amekujia wapi? I'm sure sijai kuambia babangu ni nani. Ni Esau. Hapana, hata sio Joseph. Baba yako ni Reuben. Nope. Mbona unachukua majina ya Biblia? By the way, babangu hana any of the names. Mbona umeuliza? Basi anza kupiga mahesabu. But unajua nikianza kupiga mambo ya mahesabu then kuinclude kuna mambo tutakosana. Kwanza before tuendelee, hebu niambie what is 500 times 1? 50,000. Will you keep quiet? Sikia sasa, that's what nimekuambia, mambo ya mathematics wachana nayo, usikuwe unaingilia. Mimi sijui kusoma na sina haja ya kusoma. Okay, wacha tu nikupatie chance ya mwisho. Chukua hiyo 50,000 yako, you divide it by 50, utapata ngapi? 10,000. Tutu wachana na mathematics. By the way, uko Jerusalem, kuna vitu kama food na place ya kujificha ni kuja nijificha kidogo. Iko. Haya, uko na uhakika? Iko, my friend, iko. Hiyo ni poa, nataka kuondokea shida huko. Si ngoje. Sasa ni ngoje nini tena? Ile njaa iko huku ni karibu kumaliza kila kitu. Mpaka utatoa hiyo umeweka hapo, ukule iishe. Kai, kwani hujasikia niko karibu kuita usikuta? Nimeambiwa hii Kenya ni ya watu watatu tu, watatu. Jiangushe tu. Hapana, sitaki kujiangusha. Najua naweza jiangusha, waanze kugawa Kenya. Najua kuna kitu wanapanga. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hey pastor, leo nimesema hii siku hezi isha. Kuna watu wanaagiwa tujasoma. Tebu ambie ni uongo. Mimi ni professor wa spiritual matters. Hey, nimejaribu kuambia hivyo wanasikia. Wanasema tunajua Kikuyu peke yake. Wewe mtu mjinga sana. Tuweke matusi kando. Mimi ni mtumwa. Ameniambia kwanza ujiintroduce kwa English. Welcome viewers wherever you are. My name is James Smile. I want to let you know today that God is good all the time and don't panic because God is in control. Wa. Siko najua unajua English hivyo. Hata kutweng una tweng. This time around you'll see me in full color. Hapo usiniweke hapo. Mimi nilikuwa nafikisha tu ujumbe. I think ilikuwa poa hata nikutumie kiwa text. Hiyo text tumia polisi. Yesu. Sasa nini mbaya tena? Kwanza last time uliniambia naweza kuja huko. So nilikuwa nimetafuta marafiki wanilete. Hai. Haki usituangusha na venye tumejitayarisha. You are conman. Sasa mambo ya conman nimekujia wapi? Last time uliniambia tafuta ziko. You must pay to the office. Sasa malipo tena na kama hauna pesa. Utalipa. Sasa hiyo shughuli imekatika. I think place ya kwenda ni West Pokot. Yaani West Pokot government imekuwa kama choo. Sasa mambo na choo imekujia wapi? Sisi ni tourist. Tabu kwanza tuambie tourist unachaje pesa ngapi? Hujua tubebangu ina gari hizi zingine za udu. Hey! Haye mite mi bami. Weka V8. Na motobike kama 6 za kutuongoza. Hey! She what? Ongeza zingine 2 zikuwe 8. Tuziweke huko nyuma. Hey! Ile tukiland tu huko, wote wataona ni kama uhunye. Hey! Nkata atonge. Fanya budget kwa kichwa haraka haraka. Siwe ni mwalimu. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Kwani pesa ngapi? Till consume over 3 billion. Wa. Kwani ni budget ya 3 counties? Fanya budget ya watu 4. Hii itakuwa noma. Billion 5.5. Professor, tukikuja huko, hatuendi huko na ngombe zenu. Your forehead is like Mantizayo. It's like... Tabu ni kuulize, tukikama huko, unaorganize mambo ya warembo. Unajua biasili yangu. Na mimi usiniulize. Kwa nini sasa? Mambo ya warembo ni kitu kidogo. Tuende, simujilete musikie, museme. Ai, hapo unani twist. Ama mtaokopa. Hapana, siogopi. Lakini mbona unatia baridi? Te, sababu mulipenda kuchiingisa kwa hii problem. Kwani tourism imeturn problem tena? Yes. No, God! Hivyo mnamaanisha hamna tuchukua kama tourist. Hey! What did you just say? Huko atukuji sasa. Ngoja kidogo. Hapana, hiyo story tumemada. Please, kwa heshima. Hiyo mambo imeshaisha, huko atukuji, period. We keep up. I don't care. You can't force us to tourist anywhere. Aha. Oh guy. Mimi sipendi kuchekelewa. Naweza kuonga mtu. Mimi naweza kuduga na hii karamu. Mimi ni yule mse. It's about to go down. Kwanza kama kuna vita.
Karuri karatasi. Hey! Jesus is Lord. Child. Pisha, nimekumaliza sasa. Utadu. Yani hata kuitafuna umeitafuna. Hata kama nimesota, najua one of these few days nitakuwa na pesa kuruka. Nitakuwa nakopesha mpaka county government. Wewe hangaika tu na mdomo yako? Haya, sina wana. Kwanza hata national government watakuwa wananiita the only sponsor. Unless you are really not normal. Yani nikuwe the only sponsor ya government executives. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Hata huyu hustler huyu. Unamwona? Mimi tundi nilikuwa the sole financier wake some years back na sijigambi. Ulisikia wapi? Wacha kunilenga wakati nimesota. In some years to come, I'll be the best charitable human in the existence of the entire human race. Hiyo ni Kiingereza tupu. But before that, kuna gafia shara nataka tufanya na wewe. Nataka tuanze kuuza zile kifuli na pipe za kitambo. Nasikia ziko na doo sana. Biashara hiyo, wacha. Kwa nini? Hakuna kitu mzuri naona na mimi. Kama uko na hizo bidhaa niambie, nitakuaika kitu. Hata nimegundua kuna pipe nyingine imekatika kwa bahari ya Atlantic. Hii, Atlantic Ocean. Kwani huna huruma na mtoto wa wenyewe? Hiyo yako hata sitaki, nimeambiwa na noga kunayo, kubwa kuliko yako. Sikujua pia hako na pipe. Ako nayo na haiko Atlantic. Hei, hata nilikuwa karibu kushikwa na kingine attack. What? Haki ni venye tu niko na mbio ingenishika. Haki wewe ni mjiga, ujui ujiga hako imepita. Hiyo mbio yangu naweza itumia ku run for presidency. Najua paso naweza nivotia. Heli puda. Unataka kuniambia siwezi shinda? Haiwezekani. Na nikianza kununua voters. Kila mtu sio moja moja wakati wa elections. Hiyo ni ukoni mani wako. Hey, nafanya najitanga a good leader. Unless you are stupid. Sawa basi, nilikuwa nadai unikopesha punch, takulipa January. Tafuta mtu mwingine umwambie hiyo. Si basi nipatie appointment, nikuje nikuelezee mashida zingine zangu. Fanye nini hapa? Ile kitu nataka kuja kuambia, sitaki watu wajue. Ujaribu kuja hapa utajua au ujui. Ai, nakuja huko kesho. Nimeweka mpaka security. Nilikuwa na kama NPC kuna ubaya wowote. Tendikupatia appointment. Sitaki wacha ikae. Hiyo appointment nitajipatia na nijiambie mashida zangu.